Naam, safi sana mpenzi mtazamaji, tumeona kwamba Rais Uhuru Kenyatta, rais wa nne wa Kenya, rais ambaye wengi walimpenda, tumeona kwamba amepata pigo kubwa. Hii ni baada ya ripoti kamili kutoka kwa Wafula Chebukati. Kwenye ripoti ya Wafula Chebukati anasema kwamba Uhuru Kenyatta wana makosa makubwa, na hao ndio waliofanya mambo kuzidi kuwa mabaya, na walikuwa tayari kuweza kufanya maovu, lakini tukaona kwamba server za IEBC zikalindwa na IEBC, huku Wafula Chebukati akiwa macho. Ripoti ya Wafula Chebukati inasema kwamba rais wa nne wa taifa la Kenya, rais mstaafu Uhuru Kenyatta, aliweza kuwa na mpango. Serikali yake iliyopita ilikuwa na mpango wa kuweza kuiba kura na kuweza kumchagua Raila Odinga kuwa kiongozi, wakati waliweza moja kwa moja kutumia server zingine ambazo zilikuwa ziingie katika server za IEBC ndiposa zibatilishe uchaguzi. Lakini sababu network pamoja na security ya kutosha ilikuwa katika upande wa IEBC, ikafanya basi wasiweze kufaulu. Nikinukuu chapisho la kampuni kubwa ya kutoa atangazo pamoja na gazeti kuu ya The Star, ilisema kwamba hivi nikinukuu: "We now understand that then the regime who had a preferred presidential candidate wanted credential to access the servers to compromise the upcoming election. Fortunately, these schemes were not fruitful due to the sufficient network security devices we had invested in to protect the system." Aliweza kuelezea mpenzi mtazamaji. Tunaona kwamba kwa hivyo mpango wa rais wa nne wa taifa la Kenya, rais mstaafu Uhuru, na timu ya Azimio pamoja na timu nzima ilikuwa na mpango wa kuiba kura, lakini wa kuweza kufaulu sababu kulikuwa na ulinzi wa kutosha, kwa mujibu wa ripoti ya Wafula Chebukati.